Kineko kinara wa ODM Raila Odinga ameendeleza kampeni zake za kuwania kiti cha wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika. Aidha, ziara yake ya China imeibua hisia mseto kuhusiana na mchango wa China katika siasa hizi za Afrika. Shirika la ushirikiano wa Kiislamu tayari limejitenga na Odinga na kupendekeza mgombea wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf. Siasa hizi za sasa zaonekana kuchochewa na urafiki wa mataifa. Tazama. Makofi. Siasa za kuwania nafasi ya wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC zimeendelea kuibua maswali, hasa kuhusiana na mchango wa mataifa ya kigeni. Inaaminika kuwa mataifa ya kigeni yana mchango ambao yanatoa katika wagombea ambao tayari wamejitokeza kuwania kiti hicho. Ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga nchini China ikiashiria kuwa mataifa hayo yana mchango fulani katika siasa hizi. Uhusiano wa mataifa pia umeonekana kupewa kipaumbele, mataifa yakimuunga mkono mgombea ambaye wana imani naye na ambaye ni rafiki. Odinga tayari amepata umaarufu Afrika Mashariki na tayari marais wa mataifa hayo wamemuunga mkono. Awali, shirika la ushirikiano wa Kiislamu lilitoa taarifa ya kumuunga mkono Ali Yusuf Muhammad wa Djibouti. Kulingana na takwimu, mataifa 27 yanajumuishwa katika shirikisho hilo, jambo ambalo linamtoa Odinga jasho. Inaaminika pia kwamba nchi zinazozungumza Kifaransa zinamuunga mkono mmoja wao kutoka Djibouti. Aidha, baadhi ya mataifa kutoka eneo hilo kama vile Algeria, Egypt, Libya na Morocco yamependekeza wagombea kutoka mataifa yao kuwania kiti cha naibu mwenyekiti, na hivyo wanaweza kutafuta uungwaji mkono kutoka mataifa ya Afrika Mashariki na kuchangia mvutano wa ubabe kati ya Odinga na Yusuf. Historia inaonyesha kwamba nchi zinazozungumza Kifaransa zinafanya vizuri kidiplomasia na Djibouti ikiwa katika kinyang'anyiro hicho. Kura ya pamoja ya mataifa hayo itakuwa tishio kwa Odinga. Pili, jinsi eneo la kusini mwa Afrika litakavyopiga kura huenda likamwadhiri Odinga. Mataifa ya kusini mwa Afrika hayakushiriki katika shindano la mwisho wakati Amina Mohamed alipokuwa akichuana na Musa Faki na kumpa kipigo Amina, na sasa Odinga anategemea mataifa hayo. Kati ya wenyekiti watano waliohudumu katika nafasi hiyo ni Nkosazana Zuma wa Afrika Kusini pekee, ambaye hakutoka katika mataifa ya Kifaransa. Wengine ama Raisi, Alpha Konare, Jinping na Mahamad Faki wakitoka mataifa hayo. Katika ziara ya China, Odinga aliweza kukutana na marais sita wakiwemo Rais Paul Kagame wa Rwanda, Faure Esozimna wa Togo, Asimi Goita wa Mali, Umaro Sisoko Embalo wa Guinea-Bissau, Mahamat Idris Deby wa Chad na Hakainde Hichilema wa Zambia, hizi zikiwa tu ni juhudi zake za kujitafutia kura. Edward Nyamu, Runinga ya KU.